Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho, mulinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema, kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi, afanye kazi yake. Deputy president apewe nafasi, afanye kazi ya? Governor afanye kazi yake. Senator afanye kazi yake. MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa raia.